Leo hii katika kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya CBE mabingwa Ethiopia, tunaona kana kwamba ni muhimu kujua namna gani ambavyo Yanga wanaweza kutumia baadhi ya faida walizonazo kulinganisha na CBE kupata matokeo chanya. Tunafahamua kwamba benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi linayo taarifa ya kutosha kuhusiana na CBE, tayari imeshaandaa mpango kazi mzuri wa kutupa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha wa na Yanga kwa kupata matokeo chanya na hatimaye Yanga kusonga mbele kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku ikifahamika wazi kwamba kwenye makaratasi Yanga ni wakubwa mno kulinganisha na CBE. Kwenye makaratasi, kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga ni miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Kwa msimu 24-25 Yanga ni ya 12 kwa ubora barani Afrika, lakini CBE haimo kabisa katika orodha ya viwango vya klabu bora barani Afrika, kwa sababu vigezo vyake ili kuingia katika orodha ya viwango vya ubora ni lazima klabu walau ingie hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho kwa misimu mitano. Sasa CBE hawajawahi kuingia hatua ya makundi michuano yote ya klabu ya kafu katika misimu mitano. Kwa sababu hiyo, unaona ni kwa namna gani Yanga wako juu zaidi. Lakini Yanga ni mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara, ambayo kwa mujibu wa CAF ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. CBE ni mabingwa wa ligi kuu Ethiopia, lakini ligi kuu Ethiopia haimo katika orodha ya ligi bora barani Afrika, kwa sababu yenyewe haijawahi kutoa klabu yoyote kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho barani Afrika kwa misimu mitano iliyopita. Kwa sababu hiyo, tunaona kuna vigezo vingi vya kuonyesha kwamba Yanga inapaswa kushinda katika mechi hii. Yanga ni kubwa mno dhidi ya CBE kama taasisi, lakini pia kwa wachezaji mmoja mmoja. Yanga na wachezaji wenye profile, wenye wasifu mkubwa kulinganisha na CBE. Lakini pamoja na yote haya, tunatambua kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao maamuzi yake hutokea ndani ya dakika 90. Makaratasi hayatoshi kutoa mshindi, bali mpaka mechi ichezwe na mwisho wa siku mshindi wa kweli apatikane kutokana na mechi husika uwanjani. Hapa tunazungumzia hizi mechi mbili, nyumbani na ugenini, Yanga dhidi ya CBE. Sasa eneo moja hapo tunaona kana kwamba Yanga wanaweza wakanufaika nalo ni katika sehemu ya ulinzi ya CBE, na hii moja kwa moja inamhusisha mchezaji mwenye nambari mbili mgongoni. Huyu ni Fetuddin Ali Jamal, yeye ni nahodha wa CBE. Yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota katika safu ya ulinzi wanaotegemewa sana na CBE inayoongozwa na mwalimu Boselot Luseged. Ni timu ambayo CBE tunatambua kwenye kucheza kwake, mara nyingi kocha Luseged hutumia mfumo baada ya golikipa ambaye ni Firigi Tahuni kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini wakati mwingine huwa baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Lakini katika mabeki hawa wanne, akiwa timamu wa kiafya, Jamal Fetuddin huwa hakosi katika kikosi cha kwanza cha CBE. Ni kwa sababu yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota katika ligi kuu ya Ethiopia. Hata msimu uliopita 23-24, Jamal Ali Fetuddin alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi cha wachezaji nyota 11 waliong'ara katika ligi kuu ya Ethiopia, yeye akiwa ni miongoni mwa mabeki. Inafahamika katika timu ya CBE kwenye kikosi hicho cha wachezaji bora 11 ilitoa golikipa Firigi Tahuni, lakini yeye huyu Jamal Fetuddin Ali, lakini beki mwenzake ambaye yeye hucheza beki mbili Hamid Suleiman, kiungo wa Omar Basil, lakini pia miongoni mwa viungo washambuliaji wao ni Gidey Addis. Ni miongoni mwa wachezaji watano wanaunda kikosi hicho cha wachezaji bora 11 wa ligi kuu ya Ethiopia kwa msimu uliopita, lakini pia na kocha wao huyu Boselot Luseged. Sasa Fetuddin Ali Jamal huyu ni mpambanaji haswa uwanjani. Yeye ni miongoni mwa nyota waliosajiliwa na CBE misimu miwili iliyopita kwa ajili ya kuhakikisha wanatimiza mipango yao. Baada ya kupanda daraja katika ligi kuu ya Ethiopia msimu 22-23, wakaingia ligi kuu kwa ajili ya msimu 23-24, wakatoa ubingwa. Waliong'ara ni pamoja naye Fetuddin Jamal kama nilivyotoka kueleza. Yeye Fetuddin Jamal alizaliwa Disemba 17 mwaka 1994, na hivyo umri wake kwa sasa ni around miaka 30. Ifikapo Disemba atatimiza miaka 30 kamili. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Urefu wake ni around 5'8", lakini sifa yake kuu ni mpambanaji, na ndiyo maana huwa ni nahodha wa timu hii ambayo
upambanaji wake na wenzake waliwezesha kutoa ubingwa, ikiwa ni mara yao ya kwanza katika historia ya CBE kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ethiopia. Ndio sasa Fethullin Gulen, sifa yake mojawapo ambayo humfanya awe miongoni mwa wachezaji bora ni upambanaji. Dakika zote 90 mara zote katika eneo lao la kiulinzi huwa ni mwepesi kubaini kasoro ilipo na kwenda kushughulika nayo. Ndio, yeye ni beki wa kati, majukumu ya beki wa kati yanafahamika. Lakini miongoni mwa majukumu yao ni kwamba kwenye eneo la pembeni, kwa mfano beki wa pembeni, hapa nazungumzia Hamidu Suleiman au beki wa kushoto, akiwa hayupo kwenye eneo lake mpira umeenda, basi yeye pamoja na beki mwenzake wa kati, hapa nazungumzia Caleb Amankwa raia wa Ghana, huwa wanachangamka kwenda kuokoa, kunusuru hali. Ni mzuri sana katika eneo hili, lakini pia mzuri katika kurukia mipira ya juu licha kwamba urefu wake haufiki 56. Ni mzuri katika kuanticipate, kukadiria mpinzani anapita wapi na mpira au mpira unapita wapi ili kwenda kukabiliana na mpira huo. Lakini pamoja na uzuri wake wote, pamoja na kwa yeye ni miongoni mwa mabeki bora katika ligi kuu Ethiopia, beki bora miongoni mwa mabeki wa CBE aliyewezesha CBE kutoa ubingwa wa ligi kuu Ethiopia, yeye na wenzake akaiwezesha CBE kuingoa Sports Club Villa ya Uganda kwa jumla mabao 3-2 katika mechi mbili, ya Uganda wakishinda 2-1, ya kule kwa Ethiopia ikimalizika 1-1. Lakini bado ana kasoro zake. Hizi kasoro zake ndizo ambazo naona kana kwamba Yanga wakizisoma vizuri, wakazitumia vizuri, inaweza ikawa chachu, inaweza ikawa chanzo cha wao kulifikia lango la CBE kwa urahisi, kumfikia golikipa wao CBE kwa maana ya Firigi Tauni kwa urahisi na kumfunga. Hapa sasa ni Principal Melo Dube, Jabaleke, Clement Mzizi Walid, Kennedy Musonda, Maxim Pianzengeli, Peodo Pakomezuza, Stefan Aziziki, Mudathi Yaya Bas, Shekani Ibrahim, yeyote kadri atakayepangwa miongoni mwa viungo wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara, basi wamfahamu huyu Gulen Fethullin Ali mgongoni namba 2, kwamba yeye ni nahodha, ana kitambani rais kumjua, kwamba changamoto yake kubwa mojawapo ni katika kufanya maamuzi kwenye kufanya tackling. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unajua zipo aina nyingi za tackling. Mojawapo ni to block tackling. Hii si maarufu sana kwa miongoni mwa watazamaji nyinyi wakiwa nyinyi wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hii haihusishi, ni tackling haihusishi mtu kwenda chini. Ni ile ambayo mtaani wanaita bambi sometimes. Yaani mnagonganisha miguu 50% kuania mpira. Kuna tackling za kusimama, lakini kuna zile za kwenda chini zinaitwa sliding tackle. Zile Gulen Fethullin Ali ndio ambapo ana udhaifu mkubwa. Yes, mara nyingi anapofanya tackling za kuteleza chini, kuingia uvunguni kwenda kuchukua mpira kwa mpinzani, Fethullin Ali Gulen si mzuri. Mara kadhaa hufanya makosa na kusababisha lango lao kufikiwa. Madhumuni ya tackling au huwa kwa kawaida ni kuhakikisha mchezaji anapofanya tackling ajihakikishie hasa zile sliding tackle za kwenda chini kwamba anaupata mpira, kwa sababu ukiukosa madhara yake ni kwamba mchezaji husika unakuwa nje ya mfumo, nje ya kanuni za kiulinzi. Kwa sababu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, mlinzi mzuri hupaswa wakati wote uwanjani awe yeye kati ya mpira na lango lao. Sasa ukienda kufanya tackling ukiukosa mpira, mpinzani akikuacha, maana yake wewe sasa unaufanya mpira unakuwa kati ya wewe na lango lenu, na hiyo ni hatari na kanuni za kiulinzi haziruhusu. Lakini ni gambling, ni kamari, kwamba ukifanikiwa unakuwa umewezesha timu yako kupata possession, kumiliki mpira na kuanzisha mashambulizi papo hapo, ikiwamo mashambulizi ya kushtukiza. Lakini kwa yeye sasa Fethullin Ali Gulen, kwa sababu huwa anafanya makosa mengi katika kuania mipira ya chini, katika kufanya sliding tackle, basi yeye ni fursa. Kwa sababu ipo mifano mingi anafanya hivyo alafu anaigharimu timu. Mechi yao katika ligi kuu kwa mfano walitoka 2-2 dhidi ya Bahir Dar, yeye alichangia mabao ya wapinzani. Mechi yao dhidi ya Dere Dawa lipo tukio ambalo alisababisha bao kwa sababu ya kufanya maamuzi yasiyo sahihi katika kuzuia. Lakini pia katika mechi ya timu yake ya taifa Ethiopia, yeye ni miongoni mwa wanaunda kikosi cha timu ya taifa Ethiopia katika mechi ya hivi karibuni kwa nia ya kufuzu kwa finali za kombe la dunia dhidi ya Djibouti, iliisha 1-1. Bao lilofungwa yeye naye alichangia. Si mzuri katika sliding tackle, lakini wakati mwingine huwa anakabia macho kama walivyo mabeki wenzake wa Commercial Bank of Ethiopia CBE. Wana tatizo la kukabia macho katika baadhi ya nyakati, yeye hufanya ukabaji huu wa macho na kuigharimu timu yake mara kadhaa,
ingawa ni beki mzuri, lakini hili ni eneo mwenye tatizo. Kwa hiyo Yanga kwa ujumla, nazungumzia viungo shambuliaji, washambuliaji na yeyote atakayekuwa karibu na huyu Fetuddin Ali Jamal, basi ajue kwamba huyu wakati mwingine huwa ni weak link, ni eneo la kutengeneza fursa ya mabao. Yanga wanatakiwa kushinda, Yanga wanatakiwa kupata matokeo ya jumla ya ushindi ili wasonge mbele hatua ya makundi. Basi ili kufanikisha hilo, huyu namba mbili mgongoni, Fetuddin Ali Jamal, ambaye unaona baadhi ya clip za video zake ambapo anafanya makosa na kugharimu timu yake, zinaweza ikawa na faida kwa Yanga. Yapo mambo mengi ya kufanya, lakini mojawapo small details tunayozungumzia kuhusiana na CBE ni juu ya udhaifu wa nahodha wao Fetuddin Ali Jamal. Ana videvu hivi, namba mbili mgongoni, mpambanaji haswa, lakini wakati mwingine ana makeke, ana harakati nyingi ambazo mwisho wa siku husababisha madhara kwa timu yake, ingawa yeye ni miongoni mwa mabeki bora ambaye akiwa fit, akiwa timamu wa kiafya, huwa akosi namba kwa mwalimu Bosselot Luseged, lakini pia katika timu yao ya taifa. Sasa Peodo Pacome Zouzoua, fundi mwenye uwezo wa kumiliki mpira wa kwanza, kupiga chenga na mashuti, fursa ndio hii kwa huyu namba mbili mgongoni, Fetuddin Ali Jamal. Stefan Azizki, yeye naye anapaswa kujua kwamba kwa huyu Fetuddin Jamal, akitumia mbinu yake ile ya kumpa upaja na kujaribu kumpiga chenga, ni rahisi kwa sababu anapofanya tackling, slide tackling huwa zinafeli. Clement Mzizi Walid, ewe Maxim Pia Nzegeli, fursa ndio hii. Ndio. Zuk Abuya, Mudathi Aya Bas, Prince Mpumelo Dube, Kennedy Musonda, fursa ndio hii. Mnaweza mkafanya mbinu nyingi mnazozijua, lakini kumbukeni kwamba weak link ipo pia kwa huyu mchezaji mzuri sana katika kuzuia, lakini udhaifu wake huu nilotoka kuelezea unaweza ukawa sababu ya kuidhuru CBE, kuipa furaha Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa kiunga mkono kivitendo klabu zetu hizi katika michuano ya kimataifa, ikiwamo kugawa mamilioni maarufu linaitwa goli la mama, mamilioni ya mama pindi unapofanya vizuri. Basi ili kufanya vizuri, sehemu moja wapo ndio hii, Fetuddin Ali Jamal. Endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.